afdh ilitamani kulia na ndipo mwanamma huyo mnene akamnyanyiwa mwanaume huyo kama mtoto mdogo na kumtupa nje kama mzigo kwenye mabegi yake ya nguo akafika chini na kuankia mgongo chari miguu juu majirani walikuwa amekusanyana kutafuta umbea huku akimshangaa na kucheki kuona mwanaume akiwa na mwanaume anatupa nje na vilago vyake wakati huo huo mwanamama mwingine alikuwa amekuja na bodaboda akiwa na binti yake mwanafunzi wa shule ya sekondari wakashuka kwenye bodaboda

yaani Selena huyu wa wakutembea na binti yangu zaina tena mwanafunzi wa sekondari ana ya kumaliza shule siku sio nyingi sibora hataangetembea na mimi tu mwenyewe shoga yako tu ambaye ningekuhifadhi tu kama wewe aumpi mambo mazuri tu mpaka akamaliza shida zake eh? nini sasa hiki ambacho nachokifanya kwa binti yangu eh? amemkatisha masomoimegaamikia mpaka hapa alipofika anataka kumaliza shule Ndio anampotezea toto zake nitakuwa wewe mwanaume leo kuua huyo aliongea kwa jazba kwelikweli na kumfuata hafidhi pale chini akamkuja shatiaiiogeihuongeetuafalimwambia tu. huyo ambaye alianza kumzaba makofi huku watu wakija mbio mbio kwa ajili ya kumchangia hifadhi wa msaidio ule mama kwa sababu yalichokifanya mwanaume huyo hafidhi alipoona mambo magumu shati lake limekunjwa akalivua kabisa na kumwachia ule mama mikononi yeye akatoka mbio akiwa kifua wazi watu wakaanza kumuongea nyuma upande mwingine ndani ya kituo kikubwa cha polisi mnamama sili bado hana amani amesimama tu kwenye nondo za chumba cha mabuso lichomefungiwa akishindwa kabisa okay, tu ambaye nimefungiwa hapa. Lakini mtoto wangu na mjomba wake pia wako mudani, maua. Yaani tumetoka kwenye nyumba yetu na sasa hivi tumeamia nyumba mpya hii. sina amani kabisa basi kumbe kila mtu na maisha yake yeye alichokizoea yaani mimi sisilia mpaka askari wameshanizoea sasa hii sasa nyingine wananitoaga tu na kwa sababu wamenichoka tu ndani ingawa kwa tukio hili sasa hivi sidhani <coughs> <coughs> kama nitatoboa eh hey, pole sana ah kawaida tu bwana mau alijibu na wakati huo askari wa kike akawa amekuja na kufungua mlango wa chumba hicho cha mabusu wao mwanamke upo huru alimwambia sisilia ambaye alimgeukea mau Bai maua, nitakuja kukuona ndani ya siku hizi mbili tatu kama mambo yatakuwa yamekaa ya sawa. Ah ukinikuta okay, sawa usiponikuta pia usijali kuhusu mimi. Mau Eh hey mama, hakuna muda wa kupigisha na story hapa. Askali alimhimiza mwana Cecilia ambaye alitoka ndani ya chumba hicho cha mabusu kwa masikitiko sana. Akimsikitikia Mau aliyemwacha ndani. Mwana mama wakati huo alipokuwa ametoka alikutana na mtoto wake Harris na mjomba wake wakiwa wanamsubiri. Mwana mama Cecilia akawakumbatia kwa, kwa furaha sana. Wakaanza safari ya kuelekea kwa mjomba huyo anapoishi ambapo amemwacha mkewe na mtoto Catherine Ndani ya hospitali mzee Mandela na mkewe Amina alibaki anamtazama tu mzee George ambaye naye alibaki akiwa anamtazama tu akishangana George unanikumbuka mzee Mandela alimuuliza Ko nsi kukumbuka Mandela ulinitapeli dhahabu wakati tukiwa tukamgodi na ndio sababu ya utajili wako uo, na mimi umaskini wangu hapa Unajua ukweli kabisa kwa mimi ndiye ambaye nilikuwa nimechimba dhahabu na kuipata mikononi mwangu lakini kushirikisha nilikuwa nikosa kubwa sana Unijaribu binafsi au mimi Mandela Likuchuli kama rafiki yangu na sio rafiki tu ilikuchukulia kama kaka lakini ukaniangusha George na ndio maana nipo hapa nimekutafuta sana si kuichukua dhaabu ile ili nikutapeli nilikuwa na lengo la kwenda kuipima kweli kwa sonara kujua thamani yake kwa sababu hmm? uliniamini na nilikuwa na uelewa mkubwa zaidi yako lakini nikapatwa na matatizo ambayo nikashindwa kabisa kurudi tena mgodeni kwa wakati na hata niliporudi sikukuta tena kwa sababu mgodi ulikuwa umefungwa mlikuwa umetimliwa baada ya serikali kuutaifisha na kuwanyanganya wachimbaji wadogo hatukuonana tena jorji alikuwa ni kosa langu lakini ingawa lilikuwa ni kosa langu pia kwa sababu zingine zingine tulikuwa ni marafiki wakubwa sana hakuna ambaye angetotenga kwa jinsi amba tulikuwa tumeshibana nilichopata ulikula na ulichokuwa unapata nilikula pia unajua nini jori kwa kipindi kile na kwa wakati ule

uliweza tukagawana na kutumia pamoja kituhichoka tunakipata mwanzo nilikuwa siaminiamini kama nilikuwa nimepata rafiki wa kweli kabisa mpaka nilipokuwa nimekuona kipindi ulipopata punji ya dhahabu basi unaniambia hata mimi nikapata moo ya kuambia nilipokuwa nimepata kile kipande cha madini ya tukakiuza na kupata pesa ingawa pesa zenyewe tulizungukwa na wenzetu wakatupiga na kutunyang'anya haukuishii hapo kilicho ni zaidi ni pale ambapo kuna mpata kipande kikubwa cha dhahabu chenya thamani kubwa ya mabilioni ya pesa ukaja kuniambia na ukanitaka nifiche hautaamini siku ile siku lala usiku nilikuwa na ni mtu gani wa wakuweza kuniamini kile kwenye mazingira kama yale ambayo hayastahili kabisa kuaminiana awali kwa kuwa nilikuwa na uelewa na madini kidogo nilikuwa nishaijua thamani ya lle donge la dhahabu ni mabilioni mengi sana ya pesa lakini ubinafsi ukaniingia Nikataka nikufiche ili hata nitoroke nayo. <coughs> Mzee alikoa kidogo kisha kaendelea. Lakini nilipokumbuka mema mengi sana ambayo tulikuwa tumeyafanya hasa uliponiamini mpaka unipa nifiche kwa sababu kuna watu walikuwa na kuhisi kama mmepata dhahabu. Nikaizuia nafsi yangu isitende ubaya. Mama alishikwa na ugonjwa mbaya sana. Nilitoa nyumbani na ugonjwa ulikuwa unahitaji pesa nyingi kidogo. Nikaenda bila kuwaga kwa sababu nilikuwa nahitajika siku ile ile na hakukuwa na simu wewe ulikuwa umeenda mjini hatukuonana nilipofika sababu ya kukokoa hela mamaangu sikuwa na pesa nikaiuza dhahabu na kupata mamilioni ya pesa nikamlipia mamaangu matibabu ya kikisha nikawa nimerejea tena mgodini ila kwa bahati mbaya mgodini nilikuta umeshafungwa nanyi mkao umetimlia sikuweza kabisa kuona tena lakini nikaamua kununua kipande kidogo cha mgodi huo kwa sababu pesa nilikuwa nimepata ilikuwa nyingi sana na baadaye nikaa mgodi wote na ndio ambao naumiliki mpaka sasa hivi mzee mandela aliongea kwa hisia sana mke wa minata akiwa kimya anasikiliza bila hata kuchangia chochote kile kumbe joji ambaye alikuwa anamzungumzia mimi wangu siku zote hizo ndo huyu oji ambaye ninayemfahamu mimi mwanamu alajuuliza kimoyomoyo gorji akabaki kimya kwa sekunde kadhaa wakitazama na mzee mandela ambaye alikuwa ndani ya gari huko yeye akiwa amesimama nje wakati wa mwa alikuja akitokea ndani ya hospitali na kumpungia mkono gorji kumwita zamani nahitajika mara moja Aliwaambia wili yao mtu na mkewe wakatikisa vichwa naye akaondoka kiunyonge mpaka wmamaisha sambo mbona haurudi umezamia tena tunatakiwa kuondoka samani kuna tunikua anazungumzanao kwenye gari lile pale alimjibu Aisha alitazama gari hilo kwa umakini sana hmm. lile si ndio gari la mwekezaji aliyekuwa amenunua nyumba zetu na kubomoa lakini yakwako hajatoa fidia tumakathrii Anahangaika. unasema joji aliuliza kiligeukea hilo gari tena kwa mara nyingine mzee joji anashtuka baada ya kusikia taarifa kutoka kwa mama aisha kuwa mmm, yule mzee mandela na mkewe ndo aliyombomolea nyumba yake aliyokuwa naishi mkewe na watoto wake tena bila kulipa fidia yote ile tunahitajika kufanya jambo mmewangu Minata alimwambia mzee Minata?

asalini utakuja nyumbani kwangu George. tule chakula cha mchana kisha tusimuliane mambo mengi yaliyopita kila mmoja tangu tuachane tukiwatuko vijana kabisa mze mandatabasamu lakini uso wa George aukuwa umefunguka ulikuwa umekunjamana sana ndio anachosema wangu ni kweli kabisakaribuni sanaia George aliwauliza wanandoa hao swali zito na gumu kwelikweli akawacha kimia wakibaki wanatizamana miaka thelahini iliyopita msikilizaji tunarudi nyuma tena gule sisili alikuwa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu kwa kosa la kupigana na mwalimu msichana huyo mpole akajikuta ameunganishwa kwenye kesi hiyo nzito wakati alikuwa anapigana na mwalimu huyo wa isabati wala siye ni maua msichana mbabe kwa uso na mwili pia ni wa kike lakini kwa tabia ni wa kiume ambaye baada tu ya kufanya tukio hilo alitoroka ndani ya shule na kukimbia nje alikuwa amepiga magoti magotinyeesha mikono juu huku mwalimu aliyepokea kichapo kutoka maua wmauakibake anajishikashika tu shingoni akiugulia ya kutandikwa na wakabwa. tabia ni mbovu sana na haikubaliki ndani ya shule hii hiyo wote mtapokea adhabu ya viboko na kisha mtaenda kwenu kukaana kwa nzuri yule mwenzako ameshajitanguliza nyumbani mwenyewe kabla ya kutimliwa

wakutoa machozi kwa hiyo mi mwalimu mzima tu hmm? na akili zangu tima unataka kusema kwamba nimekusingizia ekwalipilo basi mwalimkindo lazima tuwajibishe hawa wanafunzi bila hivyo lazima watakuwa kizazi kibaya sana hapo baadaye haiwezekani mwanafunzi ampigi mwalimu wake na kumtukana hmm? Huo ni utovu wa a usiokubalika kabisa katika shulehii Mwalimu ku alisisitiza kwa ukali kabisa huko mwalim kindo na mwalimu wa somo la hesabu akitikisa naye

jeorji aliyekoa na marafiki zake kwa mbali akimwona Cecilia akiwa anapewa pole na baadhi ya marafiki zake akiwemaminata kwa mwendo ambao alikuwa anatembea kahisi kabisa kuwa huyo rafiki wamiata msichana anayempenda sana na wakita mashemeji hayupo sawa akawacha marafiki zake na kumkimbilia na ni kweli kabisa alimkuta Cecilia anatembea unasimamisha ah, shule George

kijana alimjibu na kugeuka haraka akaondoka mbio na kuelekea bwenini kwake <laughs> na kuanza kupikwa kwenye begi lake akatoa vijikaratasi vitatu vilivyokuwa vimekunjwa vimekunjwakunjwa ambavyo vilikuwa vimeandikwa maombi ya kimapenzi na mwalimu huyo wa hesabu kwenda kwa msichana huyo sisiria ambaye alimuuliza George akimwomba ushauri wa nini cha kufanya kwa sababu alikuwa hamtaki mwalimu huyo na alikuwa anaogopa kumchongea kwa mwalimukuu George akamwomba vijikaratasi hivyo vya barua na kuvihifadhi kama kumbukumbu kumbu muda wausafu lisha majila ya jioni wanafunzi wakarejea badarasani kwa ajili ya kupewa mitihani yao ya kama akameifanya lakini siasilia wala hakurejea alikuwa amebeba begi lake tayari kwa ajili ya safari ya kurejea nyumbani baada ya kusimamishwa masomo akiwa ndio anaondoka taratibu kw akiwa anayatizama majengo ya shule hiyo akiwa hataki wanafunzi wenzake wamuone anavyoondoka maana wangemhulumia sana mpaka akijisikia uchungu akaamua kupita njia za nyuma badarasa kila mwanafunzi aliyeingia darasani alipitia ubaoni na kutoa macho alipokutana na barua tatu za mapenzi zimebandikwa ubaoni tena zilizokuwa zimeandikwa na mwalimu wa hesabu kwenda kwa mwanafunzi mwalimu huyo akaingia taratibu ndani ya darasa na mitihani yake mkononi na wanafunzi wakaanza kunongonezana alipoingia huku wengine wakiwa anashinda kujizuia ni noma sana da tazamaubaoni <laughs> mwanafunzi mmoja aliongea ka kiwa najificha asionekane mwalimu kindo aligeuka na kutazama ubaoni taratibu akakuta karatasi tatu zimebandikwa ubaoni akasogea na kutazama kusoma moja nandipo, geuka, na ndipo alipogeuka akiwa amepigwa na butoa na kuwatazama wanafunzi mpumbavu gani aliyefanya upumbavu na ushenzi kama huu? aliuliza kwa ukali wanafunzi wote wakanyama zakma <laughs> miaka 30 baadaye yuko hapi mkewangu mzee George alimuuliza mzee mandela na wa Minata. Oh Cecilia yupo nadhani kwamba yupo atakuwa yuko mahali hivi kupum, kupumzika kidogo tupo kumlipa pesa zake mzee Mandela aliongea kwa kigumizi huku wa Minata akimkazia macho George akahamisha macho kutoka Mandela na Minata. Ni kwa ajili yako mkewangu ajapata fidia ile kama wengine baada ya kubomolewa nyumba kama wengine Joje, hivi nilikuwa nimepanga kumlipa pia uh, ni suala la muda mfupi tu na uzuri ni kwamba wewe upo hapa hakuna ambacho kitaharibika nisinge kuwepo yangeharibika si ndio hamna joji unaweza kuingia kwenye gari tafadhali tukazungumza zaidi sina haja mpaka nitakapojua familia yangu wapi ilipo asanteni sana joji joji tafadhali ludi tuzungumze mwanamama amenata alimuita wakati akiondoka huko mumewe akimtezama mwanamama huyo namna na alivyokuwa akimwita joji mbona kama mke wangu na huyu mtu wanafahamiana

G -O -R -G -E, joji aludi ndani ya hospitali na kutoka na mamana zuura taratibu na kuelekea nje ambapo aliingia mpaka kwenye bajaji ambayo alikuwa amekuja nayo akiwa na mamaisha na bajaji hiyo taratibu ikaanza kuondoka kwenye eneo la hospitali na wakati ikipita getini zura zuura ilisikika sauti ya mwanaume kiita simama joji akamwambia dereva asimamishe bajaji na akachungulia yeye mwanamamazuula nje ya bajaji akamwona hafidhi ambaye alikuwa ni umwe huyo akiwa nakuja mbio, mbio na mabegi yake makubwa ya nguo mikononi akiwa ametoka kwa yule fundi viatu rafiki yake akaja mbio, mbio huku akiwa na hema zura mke wangu unaumwa nimesha pona kuna nini ah, pole sana mke wangu kwa kugua e, mnaelekea wapi sasa hivi e, kwetu nyumbani oh, vipi naweza kuenda na ninyi huko huko nyumbani ukafanya nini ah, tukazungumze tu mkewangu tukazungumzatuaw mbona na mabegi vipijimamalako limekutimua nni ni nyumbani kwake aoneaaunallewasioka mshangiamaule ama <laughs> maisha mwanamke asie, pitua, najia, na na mke ni mke wako ila sio wako kwa Nimekoma mimi na mamboya eh? Najuta kabisa kukutelekeza we na watoto kwa kweli Hafizi aliichumaa akitaka kupiga ma wakupiwa magoti ni mwenyezi mungu peke yake unataka kufanya nini dereva tuende huyo aliongea dereva akaendesha bajaji lakini hafidhi akashikilia tu na kuanza kuondoka naye alimanusula aanguke mtaloni wapita njia wakapiga mayowe bajaji asimamishe tena Zura,

Zura alimuuliza kwa ukali. George akishika kiganja cha mwanamume huyo ambaye alitulia tuli alipouguswa na mwanaume huyo anayempenda kuliko kitu kile kwa sasa. Mwanaume aliyekuja kwenye maisha yake baada ya mumewe alisi kumtelekeza au yeye akijua kuwa amefariki. Zura, hapa ni barabarani tazama watu wanavyokuwa wanapata faida na jinsi huyo mume wako anavyo. Sio mume wangu. Ufuta kauli yako George. Samani, nimemaanisha kwamba yule mwanaume. Mwache twende tu naye tu kwanza tutakapo watu menda, awaone tu watoto wake alafu huko sandiko ambako utampa majibu yanayostahiki sawa sawa nimekuelewa mime wangu mwanamazuri aliongea kwa sauti ya unyenyekevu sana ya akatabasam baada ya kuitwa jina hilo huku afidhi akishtuka na uso wake ukibadilika gafra na kukasirishwa na jina hilo aloko ameitwa mwanaume mwenzakehe halo watu na waume zao mamaisha bwana aliongea kiuchokozi akizidi kumkera afidhi ambaye alipanda mbele kwenye bajaji sana ikaa pembeni mwadeleva huku akigeukageuka nyuma walipo mwanamama mkewe wa zamani na mama aisha na mzee dereva shaban wakiwa wamesharudi tena eneo hilo la hospitali baada ya kumfikisha mume mzee mandela kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa ili apande ndege kuelekea jini arusha kwenye makazi yao ya kudumu shabani alibidi kuliondoa gari taratibu kulifuatilia bajaji hiyo ambayo iliwabeba akina George. Umeona ile gari pale kubwa lifuatilie mpaka nijue mwisho wake mzee mandela alimwambia deleva taksi aliyetoka naye uwanja wa ndege mkeo akijua kwamba anataka kusafiri kuumbe hakuwa na mpango wote wa kusafiri kwa siku ya leo sababu si wangu deleva lijibu na kukanyaga mafuta kulifuata gari hilo la kifahari lililokuwa liko mbele yake kijana Godson alikuwa ba kinywa bia za kutosha kutuliza mawazo anamwagilia moyo baada ya mipango yake yote kwenda mrama kunywa bia godi kunywa bia bati ilikuwa yako hii eh? unatafutwa kote kote huku unatafutwa na polisi kule unatafutwa na juma wa saidi mpango wako wa sinyolita umefeli yaani tabu tupu tu yani heli tu umwagilie moyo hakuna namna alikuwa naongea mwenyewe kana shushia kwa mafundo ya bia moja kwa moja akiwa amelewachak yake mkononi kaita alipotazama ni namba ya ndugu yake Godi. Godi ah, ah, kutumia pombe pachakeiogeklshushia kwa, kwa chupa ya bia kabisa alipoona a namsakuminamina Robinson pacha wake huyo yuko bize na pombe ah, maana alafu yeye yupo kwenye pombe. Ah, huyo. Robinson aliongea na kukata simu yake huku akiwa yuko bize kwenye kompyuta na laptop akikopi nyaraka za sili za mzee bandela kuhusu mgodi aliyokuwa ameununa mikononi mwa serikali ili zimsaidie katika jambo lake alilokuwa analitaka la kumchafua mzee huyo yote akitaka malipo ya pesa nyingi

ikavujishwa tu kwenye mitandao tulirekodiwa na kamera ndiyo seleni kuna kamera api Ya. upo aanipeke yangu tu hivi. Sawa. Mwanamama saa alikata alikatasimu akiwa yupo kitandani ya hospitali amesemaje askari alimueleza. anakuja hivi. sawa askari alijibu huku akitikisatikisa kichwa akiwa amemzunguka mtuhumiwa huyo mgonjwa kitandani bana mambo yanaenda hivyo msikilizaji hapo tunakuwa tumefika tamati katika